Oi, boys and girls, ladies and gentlemen, welcome to the best show around in town. Of course, this is KZ Vibes Update. Hii ni channel maridadi ambayo inakuletea show kali na update ambazo zipo on training haswa kwenye 257. Leo kwenye pita zetu baada ya kukutana na mshikaji fulani vile kutupa malalamiko yake about wimbo Bonge la Toto. Tumeamua kupiga kumtafuta muhusika zaidi wa wimbo ambaye anadai kwamba ni muhusika wa wimbo huo ambaye ni Black Jizo, Juma Marembo. Baada ya kuachia IP yake ya pili ya wimbo Bonge la Toto, nikukumbushe of course ni takriban nyimbo 4 zimeachiwa kwa round moja, collaboration 2 na zingine 2 akiwa peke yake mwenyewe, namaanisha Juma Marembo, na tupo naye kupitia channel yetu Maridadi yupo live right now. Inakuwaje brother? Shwanga. Fresh kabisa. Barida sana. I don't know, umewaka mzee. Utawakaji wakati misi utaa. Mambo ya lake si mchezo boy. Sio lake tu peke yake. Kwa ufupi tuendele. Nasema nje. Safi mzee. Mm-hmm. Yes, niliamua kukutafuta ili tupige story 2-3 about kwa chai pia yako ya pili. Hususan tuzungumzie wimbo wa Bonge la Toto. Yes, kabla tujezungumza mawili matatu, nataka uniambie kwanza story kitani wameipokeaje? Shwari tu, fresh yani. Amazing. Shwari. Amazing. Yes, na baada ya kupokelewa shwari, naomba nikusikilizishe kitu kimoja alafu tuendelee. Right? Ah, shikaji walinicheki. Yeye naelewa. Kaniambia anataka kazi. Nikamwambia hamna noma, mimi nauza ngoma na 30,000 kama $300. Kaliete ana hela, nikamwambia hamna noma. Kwa sababu mshikaji ana jina kubwa, naelewa Burundi, anaweza kanitangaza kama mwandishi. Nikamwambia mimi nitakuwa nawapa ngoma for free, lakini ile kazi kitoka na naomba mnitangaze pia kazi langu, naelewa. Sema hamna noma, tutakutangaza. Umemuelewa? Okay, after hiyo hapo, haya ni malalamiko ya jamaa. Then after, let's wait. Nikusikilizishe nyingine moja, alafu tuendele na story zetu. Kwanza nijue ni mtu gani. Anaitwa Smart Jeba from Nairobi. Simfahamu. Aumfahamu. Wait. Yeah, naza wana gine. Naitwa Smart Jeba, yeah. Yeah, you are so technical. No shiny fake up a call. Kusema kweli na lela yufo. Me I love the way she go. Kama mapenzi ni fever. Okay, ni ana madhumuni ambayo ilituleta hapa. Ilikuwa ni kukufikishia ujumbe mfupi huu hapa. Na usikilize baadhi ya audio ambayo tulifanya kipindi naye live kupitia exclusive na KZ Update Vibe. Ni jamaa anaitwa Smart Jeba from Nairobi. Na alitucheck na kutupa malalamiko yake about hiyo nyimbo. Na baada ya kutucheck, akatusikilizisha hiyo audio ya wimbo huyo. Ya? Na baada ya hapo, tukasema acha tukucheck, tusikie wewe kama muhusika unazungumza nini about hilo jambo. Okay, kitu kimoja mimi nikwambie. Yeah. Unajua muziki una fitna kubwa sana. Yeah. Sana hasa kwa watu kama sisi. Yeah. Unajua sisi tunaitwaje? Yeah. Miti yenye matunda mwanangu. Miti yenye matunda. Eh. Lazima unajua kinachofuatia ni nini? Ni kupigwa mawe. Na malalamiko umeyasikia? Nimesikia lakini simjui. Haumjui. Bai simjui. Wimbo umeusikia? Nimesikia, ni wimbo wangu. Wimbo wako. Ina maana yeye kapita au wewe ukapita na piti yako? Swali limoja ni hivi. Mimi nilikwambia wimbo ni wimbo wangu. Yeah. Au sio? Yeah. Wewe mwasi mnaongea naye? Ndio. Oh jamaa, hansi juu niseme nini? Anatafuta sasa, anatafuta nafasi ya kupenya naye. Kwa mahojiano ambayo tulifanya naye alituambia mlifanya mkataba wa takriban. Kafanya na nani? Na mimi? Wewe na management yako. Mimi? Yeo. Mimi simfahamu, simjui. Alafu mama msikia nakwambia. Yes. Kitu kimoja. Yeo. Mimi ni mbishi sana. Yeo. Afu nakuwa na bado kijana. Yeo. Msikia tu. Achana na story, tuongee kuhusu EP. Black neno moja basi kwa ujema. Simjui, simfahamu. Na kwa tabia hii hawezi kupata kiki kupitia mgongo wangu. Of course. Wewe kama unaongea naye muulize kama mimi namjua. Ima kashawe kuongea na mimi just once. Just
just once. Yeye alitupa na baadhi ya screenshots. Achana na hiyo issue. Kwa namba gani? Namba yangu mimi na deal naye. Mimi sija deal na mko akideal na Anzo Mafia. Sio unaniuliza mimi ya maswala. Unaniuliza kama deal na Mafia kwa nini nisifanye interview na Mafia unaniuliza mimi? Yes, na maana yake maswala mimi yanani. So okay. Oh, how's your fresh?